Hapa ni zimamoto inahitajika. Nyumba one by one inachomeka. Yani maji hakuna, maji ilipotea kabisa, ilikatwa. Na vile unaona hivi, hiyo ni room nyingine ya pili, hiyo ni room nyingine ya pili imeenda kuguzwa na moto, please. Tunataka fire, tafadhali tunataka zimamoto tafadhali. Gorofa pale kama ile unaona pale juu yenye inawaka hiyo white hapo. Hiyo ni moto bado nyingine inaenda kushika, please. Tafadhali tunataka zimamoto tafadhali. Imesindikana. Hapa ni gas zinalipuka tu one by one, kila floating gas inalipuka kila moja.